كوزي واتوكوف وكومور كوزي وجماليف معلم ليو دانيازي فاميزهان تيمرانيزي سلام ميزي موجالا كانانانو معلم ليو رحيما نأماني نازي مدلين ليو تجافانو ليو كي مانانسي كوموري ريحادي سيمبابي ريسي سومرو نيبونسي izuma vamana wa siasa warifanyao ranzi 2016 au 2019 watabaha garanza ori juwe izonrongo opposition wa Komori wa warenda hata warifanyao zenrongo zinu donc tijaba nuki wanati mkomori ni jeni towera au ya hangu ni fanyi bila ya hao heni mzima rifanyi bila ya hae riwoni kakoli ewan wanru ngwarambia ukweli ha ngwarambia onrabu tijeban oni rongoze ni fanye bilan ya muni baraka ki master bien sûr ni fanye bilan ya kiki Mohamed Daoud ki master bien sûr ni fanye bilan ya maître Fahami ki master bien sûr ki manatsi mkomori ri fanye bilan ya Dr. Salimu dani dawala wangu raona watende ya harumale bunjilu la juzi uamba ukana nguanza uende harma election donc tishanga ya halisi mana sanagash kumwa bien sûr njaka ulinda ukana zilande zenrongo waka ujawari pare warambie amjojele zambabi mana nabahelio ngarju wao ukana azalia sumani uimru diktator nonga mju wao ukana diktator ekashindo havoti la preuve mono zera hunda 2019 opposition wanruda wala wao wadungana assalamu alaykum anama mtukufu wa jimba ya Future Sonko wanruda wala wao wadungana 2019 watsanganyiha wende harumaze voti mone za jiri mone ze conséquences za jiri yija sika ufiki irukana bala zi wanika leçon hau waelewa ngwata hau taratibu indwa jina wardi wadungana dawala wandru wao wadungana 2024 washindi wa konvekwa Komori min hundami sika bandu ya huu wandru wakubali wende harma zenyi ze voti za 2024 mono ezajiri donc leo ikaubidi rifanye rekuli rejedingoni rijivzi sema suala menji relewokana azaliwoi kana ushindwa harma voti relewokana azaliwoi mru diktator woi mru voko zenrogo zahe ngujurumia mvu katutsa demokrasi katutsa sharia katutsa institution donc yabo mru manda Muhammadoyi ya po ngarendo rende harma voti rende jetsena na sisi ngariju wawo ze resultat donc nga mshangayo halisi parce que ekarendo wende harma mwendo uu ekarendo kubaliana ya po nga mjogu niswamihi wa Komori wa tukufu sha ngariju hamba ukana ibanu wanru wanu wala nga sinayifurswa rejibu zise masuala ibanu wanru wana uo ima politisi wa tukufu wanu watungo zingaragire hainu wakati walo voti watungo tsanganya honda wala wao wanzondo haruma voti na wongwa juwa ukana kabati za kabati hata kanunu za tsanganya voti kabati wangu waka usurveize voti da wala wao waka haruma seni da wala wao warunvelewa donku yeza bari hindi mtungo zingaragire hainu wakati nga mtungo tsa mwende haruma voti na wazi rezultat da zila wizo eza jiri 2019 eza jiri 2024 donku leo zabari hindi ni mardu matanganya babo mwanzo mwede harma voti la legislative mimi nga muziso nga mshangayo watukufu evanu ema politisye wanu nguanzo wa ribali harma melindai evanu ema politisye wanu nguanzo wa ribendahu yosu ala oranza uruzise na uwa nruwa luna nkili rahana si wa uwa nruwa soma wa uwa nruwa tukufu mananga mjokana harma harmao nga wa mwenye baraka wa umri ya soma mbu mtukufu harmao nga wa metrofahami Said Ibrahim wa umri ya soma intellectually avoka mtukufu
harumao ngabo mame Daud Kiki umbri ya somatena doku ngamtoji baze harumao wararuao wawandu wa soma wajuwao inamna ya zali wajuwao inamna ya ahe doku lewoza bari hindi ni wasungo zingaragiri lewoza bari hindi ni wasungo zingaragiri wende haruma voti na wanga mjuo rezulta doku ilu suala nga mjuziso ilu suala nga mjuziso wa Komori ilu suala nga mjuziso ema politisi wanu ebanu nga manzomri menda huu ebanu kamtina solution rojina e kamtina fikiren rojina ito tivoti na nyingarele wawo tishiyanro ya intervention ya zuki wangu mtukufu Said Ibrahim fami Said Ibrahim e master ni mnikao ya ukana yeye tiramba ukana yeye nguanzo hindi haruma voti ok ngarambu wawo ukana vanu yo fikira ki demokrasi ngarujua ukana umbro soma sharia ikale uwa mba nguanzo nda voti ya pui yu haki yako pasku yu isa fe parti de la demokrasi uumru wa somadroa sha nga posu ala na kotanu sesuki wangu mtuku fufami Said Ibrahim ye kujawo na ezajiri 2024 ye kujazi wana tena ezabari nrime trofami uto ulipropozi wako mwuri fikira inro ajina sha utungo zingara fikira ya voti yabo mimi nsu pointe du doit mettre fami bahida ya eche no ngavubo munyi baraka umru wa soma mtukufu wa karma yezi ujuwao enamna zali ya ujuwao kana azali wa ikashindo harmo voti ujuwao kana azali wa diktator zabari njinile unga mjuziso ki manatse mkomori ila hikma bavintiti nloni yon ya la marifa masha shenlona yon zabari hindi mru mtukufa mamu ni baraka utsueno wakati walo voti utsungo zingaragiri ukana mwanzo wendeo haruma voti mwanzo ke kandida na ya mungo juu ukana izi rezulta nga mweli ngari ngweli wano mesu mni baraka mesu naso governor ya master ino nikau ngweli wano ukana azalika japaro shido haruma voti doku ya numa suala ngari uzisao mwame Daud Kiki hukamala dawina azali rangu 2016 hata 2019 ujao kwa utolwa apre ngojuo kana azali we specialist au hiba voti zabari hindi watu prene konsiansi na ngojuo kana hukadeo na azali zani wazaka ujiri hukadeo na karjamba karnamba kawende kina sha hukadeo na ya buwa azali hawozo politikmo zabari zitu waprene ya leso zabari hindi utu shida waelewa waparuwa nyanyuhu wapara mwenye baraka, wapara metrofahami, wapare maopozisyon, wapara razida, makati vadzima muhadisi, matahashawiri mshinzi, matahafikira mshinzi, mafikiria ze tabuza huwa Komori, mtojire mete ankozi, mbaukana no, e solution ti voti. Donku ye masu alayanu wa Komori, ingwa yuzisao, ebanu mna... Yon tujwa mjwa mba hindi shikomori, eba nwe fuli anzo izolanda huu. Eba nwe nrongo hindi zitatazi wawo. Eba nwe mpira hindi wanzo urelwa. Eba nwe nrongo hindi mwanzao dabalabahe mzungu. Kele votro motivasyon? Se sa le Komorien vele savoir. A chak fwa ki ya des eleksyon, vous voulez toujours aller participer. Et pourtant, vous savez constamment que Azali ne peut pas perdre des eleksyon. Donc, ngariji uzi sao, zabari hindi ni mwato zingaragiri ya voti na mwunga po solisyozi nwa china nga po solisyozi nji mjo ushinda msanga nye wadzima mto weazali nuti mpaka voti nga juwa ukanyo nwa tukufu mwasoma yeka mna ushinda makonvanki opinion publiki hau opinion internasyonali hau mwendabu onze mafanya relasyon ya uja ushida zito weazali mpaka voti nunga mjo kana azali kana upa rotolo harma voti. Donc si jabanu ki manansi mkumori ni hundre majawabu harma e mazuki wangu waze wangu watukufu wangu mrambiye kese ki se passe réellement kele votre motivation nou nga mjuwao kana nyi msomu nyi wastarabu nga mjuwao kana zali kana ujoshima harma voti zabari mtungo zingaragiri harma voti mmono ka juzi mfanya konferansi ila mhabili ukanga mandu msanga nyi padzima quelques jours après Azali a paré code électoral kama ngonzo wanro fanya wanro waonane donc kartsuelewa ngohindi satazi wabanu donc mnamrambie
utukufu wanyu na mrambi yeze nukumanza uswafi. Nga manzo mrambi ye. Mwanama mtukufu hajimbae. Si soutenu deze eleksyon 2024. Me zina prone ya leson. Zina prone ya leson. Ukana zali kana ukushinda haruma foti. Oui. Nga masume. Kama sume mwanama futuru sonko hajimbae. Ukana. Si soutenu 2024. Nda haruma foti. Me zina prone ya leson. Si ele wakana. Azali sen diktator. Azali. Weti mrespekte sharia. Weti mrespekte institution. Weti mrespekte ata mahakama. Oui, c'est mon jeu. Je suis voté. Tielewa de manaba. N'a pris le recul. Y'a pas un gars de Japan. Nous n'y sommes différents. D'amener ma politicien. Ou Azouan Guan. Ou canal non. Mimi Tielewa. Mimi jeune politicien. Tielewa. Ti apprenez la leçon. Tielewa Zadjiri. Tielewa Zadjiri 2024. N'a 2019. Y'a pas Mimi. Mais quand c'est Japan. Sabangam paroua komori, ou de harma voti. Mais ça, c'est de l'hypocrisie. Ça, c'est du foutage de gueule. Yabangam foutou wa komori. Yabangam zonjou wa komori watiti. Nga mambo mimi, ça n'engage que moi, bien sûr. Nga mjou djabanu, ni ba les propositions, idioka concrètes. Ni paroua komori, ni sensibilizoua komori, ni sensibilizoua shababi. Ritsahe, solution wa jinati mpaka voti. Narukubaliane. Hikma, rikubaliane hamarifa, rikubaliane haexperiensi, ukana azali, kana ujo ushindu haruma voti. Na rikubaliane ukana, zenugoza voti zinu haisaha prepare, zenugoze planza hepia. Zinu haprepare, zenugoze planza hepia. Nguparuwa andu wende haruma voti, ya watarume pia jiarenge. Haum nambiye, et nam nam jokoshi dam fanya sécurisation. Parce que, nous, narkobaliane, nous, la question, c'est pas d'aller aux législatives. Mais la question n'est pas là. La question, le problème, en est que, et nam joko sécurisé, c'est votidje. Il y a des souala, wakomor, wabili, wawzise. Nabole souala ilo, li wawzise warangu 2019. Hata 2024. Hata baka djadjiboulo. Kwezi wakomor, watukouf. Kwezi. Ma wazi wangu ma politicien, kwezi mwenye baraka, kwezi maître Fahmi, kwezi docteur Salim, kwezi mwame Tawkiki, na mkiravi, mwenye lewe, ukana azali kana ujo shudara mavoti, ane moment donné, mimi njache banu ni mnikeni leson, paske njajo shinda, mimi mtiti, gamina experience mtiti, mimi ncha soma, rana nyi, Sha, selon est vécu, selon est la sagirizila, zina prenu à leçon, si elle est wakana, non, et chemin si d'ayinu. Donc, kwezi wazi wangu opposition. Si j'om tsani ravi, hemaste yanyu, njachavanu, nim tsoze na dabu, yotsi de namna hangu, chasi javanu, rihadisi ki siyasa. Si javanu, ki manati mkumori, rihadisi ki siyasa, Ritsa hii solution, ba azali kana ujo utushindu wa harma voti. Izo kweli, ngarele wa onro, tishile mbabi ya intervention, ya metru Fahmi Said Ibrahim, intervention ki okohera, ekaza nongo zilunga na haukweli, ukana eka rendo asamble, nga rjo kana eka opposition kwa umana majorito asamble, ya mongo ujo shida wazi azali. Me sa se tout afe logique. Et j'apprécie grandement Efikirai Maître Fahmi. Mais le problème en est que Efikirai yo kena ujo ulungana hawa nadamu wanu. Leo Maître Fahmi mtukufu hujwambe Efikirai yo wakumwari wa iwankulie e kabanu ngarendeo rashidani hawa ndupoku mwajua ushari ya shinu hindi. Pasko mimi nga mwelewa nro karamu raso masharia wengu harumuwa raso masharia komori. Je comprends tout à fait. Cha, ben nous, à un moment donné, nous dépassons pas les analyses à tout. Relevokana, gasina, nous sommes en face, on a des mots beaucoup, quoi tu dois charrier un chino hindri. Et charrier un chino, gasiarmo, on a des mots beaucoup, quoi tu dois institution chino hindri, quoi tu les respectes, ils s'en foutent royalement. Donc on a des mots à nous.
He master hino anika o miso juzuni rejeza he ni mdunjo kumro za mdunjo za haki mastehi baisho wa rilende mi shamjo warango za haki mastehi o wanadamu wanu en l'occurrence wanu alune wariru maon wanu kwa tujua shari ya shuniru kwa tu shistehi kwa tujua institusyo shinu hindri kwa tujua mahakama shinu hindri sadiri baisho wangu wazijua me isan futu royalement donc wanadamu wanu wanu sudano urumilu wa shari ya wanu sudu wanu warumilu wa demokrasi mono ukana warengezi insiatu ha agresivite warengezi insiatu ha mvu warendo wa kumorina hii donku ya busisi ngebidiu rifanye plan rojina timpaka plan ya voti gamrudin rejeze tena nisisindrie azalino wanruwahi kwa na ujua uruha arma voti donku na mkerati kwezi watu kufu ha? Rele wanukana c'est pas de, la solution c'est pas de vote et ça ça y a ça na ngamrudin mo chez les ukana vanu nsumone yani eshele sha wakomori walisomona ni rangu hali wakomori na somba walisomona ni rangi 2016 hata ba ha wakomori ijom kinishi akakotunika ni aminif wakomori yo droit yao je le comprends ukana kwa sumu nani hati zoji ma selone ila experience mwa hanyi izo mafanya. Imkumori mleo na kubale nukana hajuanza wane visa jenyumeni. Po importo, joni haumrumdu hazi, sha ikataba visa jenyumeni ya bonga mwele wanru. Walanga midhomanaru izo nambao, paske gabo ma joni, walio harumwezi ya zali, warirenda unai, gabo ma joni, wasoma, tina wasomo, ma inspecteur, ma ingénieur, ma docteur, waluna master 2, waluna même doctorat inspecteur waluna izopia, ngo harma ziazali wo ma jeune, abanga na mshele zoninro, ngo renda unai, donc garanza wo jeune ya tsuparo roma. Hawo garanza mrundu hazi ya tsuparo roma, ya tsuparo karma ezi, wodwe mkumori ya mwanza wa baha. Wodwe mkumori ya jomnika confiance. Wende mkumori ya jomika konfiansi ya joso pareni eka hono shababi haumru mduhazi ya tuparuruma nga mzashele zonro nga etayembabi harumwe suje iyo pasuko nga wanruazele wawna hii pasuko lewe katabanga ranzawo joni ya tuparuruma nga wanreturne nga wanru wanreturne yawe bali mba ukana no vala walu harumwe yezi ya baha rema jeshi reze mahaka harumwe mahakama raferetraje roma joni nungwa rendeo na hii ok je suis d'accord. Donc kwa wabana rukubale nukana, garanza ujoni ya tsuparu ruma. Hau garanzo mduhazi ya tsuparu ruma. Setajiri mkumori mwanzo vizaji ya nyumeni. Ane mumandono, narukubale ya nerambe zekweli. Narambi wa kumori zekweli. Mkumori ngutaho vizaji ya nyumeni. Eka mkumori haone vizaji ya nyumeni, ngujo mdunga. Ngujo mika confiance. Paske mkaba alaranzi 2016. Hataba haa, neo ebile hanyu, ifu asume, ifu l'aksepte, ebile hanyu ngiyo negatif. Ngiyo negatif paske wakomori kam jajana ze rezulta, wakomori waka uzilinda. Vanu yonde heli, manadamu yojowewa. Manadamu yojoka na dhoma na hazendi sanayi. Mese komsa, me ane momandone ifu l'asume. Ane momandone, mruna kubali ze defeti. Donc ni ma opposition ma vama na watukufu ye bila hanyu kaitinje maharumu wa kumori. Leo nsina uja na mbukana na msunzue, nsina urumie termiyo. Sheka leo waja visage ya nyumeni, waja shemoto shababi mnyumeni, na mkeravi mdunge se fikira zahe, sha shababi ya tsuparuru mangamza shele zonro. Na mkeravi mdunge se fikira zahe. Paske uu wa kumori, ngwajo kana toma nae manu wa kumori kwa sumu aminini zone ze kweli na hapo karjache banu urimdeyeni karjache subuti sharja banu urimkritike ni hasiasa upande wa kisiasa ukana yebilenyu wa kisiasa kaitinje maranzi 2016 kaitinje marangu 2016 hataba ha yabo namni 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 ku aminifu wasaya watsuparo ruma
wasai watsuparuka na dhamana. Mwahimili ya dingoni, wakumori warugua himili ya dingoni, bahinga mumlabioni ngazi jo shanji. Shamsi jale o. Haina wakati, mtsunguri para, mambile ndi haruma voti. La solution, c'est pas de vote. Haina wakati, walioni chaguzi, kamtsungosa ruha mja. Haini mungu tuanza chale ya kikandida. Ya po sisi, nga mjouri swamihi, sha ngarjuhili wana hii. Ngarjuhili wana mna inroa china. Ngarjuhili wakana. Mkinishi yaka nga manzomu, maranje ya zali. Mkinishi ya wakana, ya po nga manzomu mjana jarma za interesahe. Na mnabi ya mrujo paru amini wakana Abdusoif, wenge upoza wakweli, kama nzo mnambie kwezi watukufu, Abdusoifu, wende unazali, au unazali ya mame mper mmer, na mnajile urujo kwa hile waka Abdusoifu kwa linga wopozisyon. Na mkira hathi kwezi, wakumori, wakumori nguanzo wajweze kweli, wakumori nguanzo mabadidihu, ya weka mkubali, garanza wa changement, ya wena rtsai strategi. Shale wu, mtukufu Abdusoifu, na metrofahami, na mwenye baraka na kiki, sijele huu nga mvoti za madipite, mambo kananga mzuru nga mvoti zena. No, nga mjuri swamii, me, si sene pako msa, yu tside na mna mambidi mprosede, tside helio. Na nyinga mjuwao, isa jiri 2019, bango vya hanyu, wakanda yina 2019, hata mka ujamane da yinao. Na mnabiye na mna sisi rujoka uamini, ukana Mr. Shabhani, vice-president de l'Assemblée. Ulange opposition, na baka dena zali juzi. Na garanzao mreleze, wakumori, mwanzuwa elewe, paske kamonogo za tata vanu rutsuwa elewa. Na mna jirujoka uelewa, abaha admeto ya metre larif. Akadina zali juzi, mais au moins maître Larif, il a eu le courage. Hajata wakumori swamaha, il a eu le courage. Ya rengeze micro, ya jamfasuno wakumori ya tsai swamaha. Ça on peut comprendre. Chanyu wabaki, ya mbroni sadali lindir joko muaminini. Bahika mkara vikwezi, utukufu wanyu, rata solution rojina. Bazali kana ujo uroha arma voti. Un dictateur yeka doro harma voti. Azali kana mjo ushido harma ni chakuzi, pasko izo ni yazi prepare. Izo plan yaza heza yafanya. Wesa hatrase plan ya herangu hata umushizoni. Donc kabati sinam na mjo kwa shida mumka wose. Et d'ailleurs, ce sont les mêmes personnes walu harma seni, wa renouvelle oba wa wo. Donc u garanti hinri. Le mjo kwa ubali mwoni suwa kumori. Karanzo mrambi, watu kufuang, garanti hinri. Wakumori wajuko muaminini. Kabati ya ta garanti, uwanruda wala wawo, e chef d'état major da wala wae, e ministre de l'intérieur rindo la wae, walo mahakama da wala wawo, walo cour suprême da wala wawo, donc lewo, namna jemjo kwa jamreleze, Mrambi ukana, gamodo harma voti mwede mahunri. Gratza hao umrelezo wakumori. Tsindami, shalu wakumori, wanza wajue. Namnaje mjuko shida mkonvenku mkumori. Yale ukana azali kana mjuko shido harma, azali mjuko shido harma voti. Ala kuli hali. Namkera vikwezi, bayi solution tsindaiyo. Et solution, azali kanon jo shido harma voti. Azali nge bidi ya tolo par soulevement populaire, ekam kubaliana. Azali ngu joko shindwa, ekam kubaliana mrasamblo wa komori. Ekale wa mkubaliana mkansi, haukweli, mfanya apeli mparuwa komoron tipia. Mparuwa komoron tipia mkansi mazima. Mhadisi mta solution.
Nsa solution ya ushida mju se mkomore msiso pareni. Yonde namna ya ki demokrasi. Rujo shinda. Yonde vwa ya demokrasi nwa China. Rujo shinda. Ritowe. Riwane nezinu. E solution diyo. Chakabati solution tuti ndiyo. Kabati solution tuti ndiyo. Donc, on a changé au Halis, au Kana, Léo, Hen Wakati, Wahabidi Wavoti, Gamsugo Djuha, non si pia, ma banga mazoumé derrière ma voti. What's not out j'y prépare? What's not out à étudier manière de sécurisation? What's not out à l'inam la djem koshinda, m'surveille voti? Gamsugo est dans la boule basse. Et quand il est et si quelqu'un a azali haringe de eche, a prolongé ma député. Maudu, le cabinet international, nge jo ujiuzisa, ukana, zabari hindi nienu walio voti, azali ya tsugane de eche. Yabo, ejumwa madawu la mwa jo ujua, ukana, yabo wangapo problemu. Sheka leo henu wakati, walio voti, ngamtungo ujua nyo opposition, mwende nyonti pia, mwambenga mdo haruma voti, azali ndi harenge basi na ufanya hata plan B basi na tafanya ba reaction yabo ngamla tsao maliza bure haumrambi ukana banunga mazom saidi azali parce que karitio lewa kana henu wakati walio voting ngamtsubu ujuha mabanga mwendao ngamtsubu sarwa nsipia mparwa komori mabanga mazuri haruma voti basi na uji prepare na nyinyi ngamjuwao ukana ranzi 2016 2019 atabaha azali kachaporo shido haruma voti. Salama ma soeur Salma. Ngamjua ukana diktatori yika shido haruma voti. Hile uza barinini wakati mtugo ujua. Mwaka mazumida haruma voti. Esha wiritsi ndiyo. La solution c'est pas ça. Eka kwelinga mazao mabadiliho. Namparuwa kumori. Mfanye bilan. Yaranzi 2016 ya tabaha. Mfanye bilan. Ya hanyu. Mtahe solisyon nwa jina. Ze solisyon gizo zinji. Gamjo ujua. Mfanye namna ya ufanya sulebmo. Gamjo ujua. Mfanye namna ya hueleze mwanati mkumori. Ukana banu harengwa otaji. Baheka mshindi. Mweleza kifaswaha. Kimaarifa. Kisiyasa e wanati mkumori ukanaba nuu insilena mnabili yanshi ukanaba nuu mrengwa otaji nyo opozisyo kamishini mweleze wanati mkumori liyo yyo solisyon yako li wanati mkumori ngujolewa ngujo siyo pareni yadai ze hakizahe shana mkiravi rekubalene ukana diktatori yekado shido haruma voti na mkiravi msiadai wa komori. Paske e mkomori mja na tsede mkomori mleo. Kamna ujua mwede haruma voti zesa za prepare wa za hansiwa. E madepite wao wawesa wa hansiwa wajuka umunda. Kamna ushida mfanya nungo paske azalinge na lejeshi. Azalinge na mahakama. Azalinge na iseni. Sedajir le meme tete. Yabu kamna ushida mbadili nungo. Hoshida mbadili nrongo, eka mshidi mwelezo wa kumori. Walanga mzeshele zonro tena, e dayuri ya mkumori, ngena huba ya unesura ya zanyumeni, reka nduhazi, reka za shinaijana. Za tuparo ruma tena nga mshele zonro. Uwede ujushinda, mtanganye danyina ee, shababi uo, haumru nduhazi uya tuparo ruma, mwende se kumori mtaifikira mtowe azali. Lewe mkumori, kana ujo muamini, paskwe nwakati ngutso mwanani ranzi 2016 ya tabaha. Ranzi 2016 ya tabaha, mkumori ngutso nazi la surwazi la wizo, ya mwaka ranza usurwaza yumeni. Na mshenkeze zentizasa ya, ekarna ujua rashenkeze zentizasa ya, na msujuduru jine rejeza example ya Senegali.
Sénégal, ils sont quoi? Ola kajaparo ruma. Ola shababi kajaparo ruma. No baka on ruma duhazi. Wa mdungu dingoni. E kam na ujo renge exemple iyo. Kwezi watukufu opposition. Ibrahim Traoré. Ola manahanyu. Nunga monao e Burkina Faso imhimilia. Donc wa kumori nga muziso. Iba nukarna ujo ushenke za zanti za saya za hei bara l'Afrika. Nga muna ukana warenga zezizi nwabaha za kiafrika wa libere wa zensi za Afrika wa mashababi watu paruruma nga mazeshele zonru watu paruruma wahimiliwa no waze wahao ne madinozoro wahao wahimilia iba nule u karna ujo shanje strategi kwezi watukufu ni machapakala amu ni madinozoro ha? Karsu monea ni nga ina experience, shabano na mrenge experience iyo, mnikuwa na hanyu, wa irumie, mwatendezo usoni, mwahimile dungwa nimi, mduwa saidi ya ramaze fikira, mduwa puse. Mkubali ukana, kamna ujua uru mabaa pasuke mkomori, katina uaminifu ya hanyu, wala sukabu nga rimoneao ni kisiasa, nuwa karsu moneani, hutukufu hanyu. Shana narfanya inversion, rechange strategy. Ukana mtende rangu 2016 ya taba haa. Kabati za badilia. Ya buwa mjo ukansi wafikiri kisiasa. Wakifikiri kimaarifa. Kihikma. Ukana no le shawiri sindalinu. Le shawiri nga buwana hatu tsa wamu. Watuparuruma. Na watendeze usoni. Riwadunge dingoni. Bala anlaka mkomori. Ibaisho hasiuha. Mkomori ngujolamuha. Narensi, legirir kubaliane ukana no. Narkubaliane ukana diktatori kana ujo ushindwa havoti. E solution sinda ino si voti. Narkubaliane ukana pwenyabili tena. Ye mkumori. Hamononi hata katina uaminifu wahanyu. Eka kwelinga mwanza wa kumori. Eka kwelinga mwanza wa kumori badidihe. Na mnikize dhamana, wanazijana, watende, mwasaidi ze fikira za hanyu. Pasuko banu sisi kartumoneani, wakumuri kwa tumoneani. Shanga mjojo uti watende ze mashababi, mwahimile dungoni, mwasaidi ye fikira. Bahika mfanya helio, wakumuri kwa jowila kama baha, paidibu wafanya shashma, bahinga mjowone, mkumuri ngujoso pareni. Jimkumuri ngujoso mapare, upareni. Narsambe fikira ya mapinduzi. Narsambe hiyo na rensi hiyo. Narabe fikira ya kidemokrasi. Ya kisiasa. Ya kiufanya manifestation. Hiyo ni fikira ya kidemokrasi. Ya kisiasa. Ya kiyankli. Hiyo. Naripange mkumori. Rimpange, rimpie. Hata siyo pareni. Warwa siyo mapareni. Wonsi pia. Ngarizamba unro. Kartuanza sakrifia mru. Garanzo de mkumori mtipia iwasihe. Babanu, nga mwurubuko, narifikirinro. E majeshi wala dasi, sida mundzima dasi nao, wala duwa nyanyasi, wala de mazuki watu, wala duwa nashi watu. Ekawa unu mkumori, wakumori wasoma pari mtipia kwa na ufuma, kwa na ufumu wa nyanyao, nga mwuni mnikweni uaminifu, kwa na ufumu wa nyanyao, zenu wonga zoba didiha. Donc tsika ujabanu lewo tikalo jabanenu wakati ni rungoze uwase wangu watukufu opposition waribali ya ranzi 2016 ya tabaha ni rungoze mzee wangu mwenye baraka rungoze mzee wangu fahami hamaste ni rungoze Mohamed Daoudou Kiki rungoze Abdou Soif nuwasaya jamandao wailibukana e solution si voti. Senanga m'insiste en gros e solution si voti. E shawiri si voti. E shawiri si voti. Parce que dictateur y'a kado tolo ha voti. Dictateur y'a tolo ha vu. Dictateur y'a tolo ha soulèvement populaire. Dictateur y'a tolo ha manifestation. Mone alek y'a ezadjiri Tunisie. Alessandro Benalla
watoka Tunisi wo mkate wa njezi wa second centime wakati Tunisi haji sacrifice haji imole haji tamro bahi wa sonti pia wa mtoa meti Tunisi bahi mon Algérie wakati ye peuple ya John Sipia ye armée kai jafuma parce que wala ndo wanyanya on le we peuple kena ujua ngam aminyu kwenu aminif e karijua son Sipia le jeshi la Komori kalna ufumu wa nyanyao kalna ufumu wa nyanyao kalna wafuma ngam aminyu kwenu aminif shade karijua son Sipia warambo kana ngasima determine. Donc kwezi wa Komori si na ukamle haku suka uchavanu wambuwa la muhe ba wambuwa la muhe rila mu wa Komori mana i peuple ni tukufu ilo Komori ngarambuwa ukana isiuha ngarambuwa ukana isiuha ngarambuwa ukana kwa surambuwa e ampleur ya situation kwa surambuwa e namne maisha yaliyo wala baisha ngarambuwa sha ngareli wao kana ijukiru kana ngo wahara yese tout à fait normal shava nyinyi ma politiciens nyinyi madhamana wa opposition yonde role ya hanyu abidi mfanye ye role ya hanyu abidi mfanye do ulamu mwanatsi mkomori yonde ile desire de se vraiment na remi down nizo shamtsijeni wakati wachuka voti mkera vikwezi sugo parwa Komori karande arama voti nonga mjokana les résultats sont les mêmes donc nga mishoke nga mshangali uhalisi son rulona makadro rulona opposition wasoma walona marifa kisiasa wasotsa ishwa Komori solution rajina shatsungo tsa hi solution yembi mananga mwasume yote les solutions njema solution njema tsindio na mtashua Komori fikira njema. Befikira njema ngiyo. Somahan. Esolisuti niyono wakatiba joka voti. Sungu parwa Komori ono dara ma voti. Non, esolisuti na iyo. Eka kwelinga manzao mabadiliyo. Na mwelezo wa Komori warambuwe ukane maisha ngo maziro na mwelezo wa Komori hikma kisiasa kimaarifa ki experience ki ujuzi tale ni mkomori rabu kama no harengwa otage parce que mkomori garele wa ukane mkomori akasura mbua na mwelezo mkomori ukana vano maisha ngo maziro e mkomori mleo ngibidi eleziwa mwaele zenye opposition ukana incident na bidi yanshi Mkumureli ukana weda il marufu ya kemade kakana wangaliwa mpaka tuwe mapesa yutu dena unabidi ya enshi. Mkumureli ukana huka ubira maure yendo barini yende yafo barini yutu dena unabidi ya enshi. Yode roli ya hanyu rakomlidani opposition mjemwelezo wa Komori. Ukana no mkumure kajabi nende fiyo barini. Ya mkumuri kachabidi kende ili marufu ya tuema pesa ya ngaliwa. Salamu manama mtukufu wa Abduhilan. Yutu dina mna mkumuri ya bidi ya enshi. Nini opposition na mrengeze thoma nazaha nkwezi. Mweleze mkumuri, mweleze namne maisha maziru ya liyo Komori. Mla mume mkumuri ya siuha ya rambukana no imaisha tsindayano. Imaisha tsindayano ya ferme deziri ya libi. Mnisi mkujwa rehemu. Emaisha tside mkumuri na farme e bahari ya nzuani na maore. Yotide na mne mkumuri ya bidia enshi. Ibidi mweleze kwa mkumuri kana. Ngabu na mna zinja bidia enshinro. Yabu doshida mla mwe mkumuri ya siho pareni. Tsenanga pse sisi ndionro. Ukana azali. Woi hasaha prepare. Woi diktator. Nabano diktator yeka doshindu harma voti. Diktatori kajaparu shida harma voti. Diktatori yo shindu wa hasulevu mapopulere. Diktatori yo shindu harma mandamano. Diktatori yo shindu wa eko wanansi watanganyi honsi pia. Wabongo wajomu shida diktatori. Shana mkiravi. Nyinyi madhomana wa opposition. Hini wakati
Walo voti nga mtungo tsanganyia mja. Mabaya nongaralua harama voti. No e solution sindi yo. Tene solution sindi yo. Haumrambie. E mana ya nzazo alabano. Haumrambie. Hoto kufuanyu. Ekaba nga mazomu ranji azali. Ekaba nga mazomu mlejitime. Yapunga kasisi wakumori. Nga sinadruwa rifikiria liyo. Pasuka mtungo zingaralongo zimaitsoba didiha. Ya huyo droa ya hatu rifikiria liyo. Nga mjuri swami. Eka rifikiria namna iyo. Eka kwelika msutsa harimfikiria namna iyo. Na mambe solution rojina. Hau. Mnikeze do manazinu. We mashababi watuparoruma. Mane mkumori. Nguanzu yaone visaji ya nyumeni. Tizamba ro. Sabade shababi watuparoruma. Bano hata mrumduhazi. Eka kachaparu kana dhamana. Kamjo juwa. Kamjo juwa. Manama Claude. Granzao heni mru. Yabadie proposition ya jivano. Shakartuza harito lane zibui hauritu zanadabu. Panu nari. Parfois nari depase mbabi zi stadi. Baba ngasi. Ngasi madhomana. Ngasi na. Ngasi na wana. Kasi ma père de famille, yo tse le solution joko chanche kumori. Le ka ujaba nuhundea. C'est pas la solution. Wala yo ketoni sa kidhomana. Yo ketoni sa kidhomana. Nardo tu ambaba wanafikira watiti wawo. Ka ujaba nuhundea, c'est pas la solution se duko chanche kumori. Le ka wanafikira, viens sur le débat démocratique. Nzo ushida nende une manashe waho. Nzo ushida nende kifikira. Yo nende mnaranzao ribadile kumori. Chasindehe liyo. Sudo jaba nuhunde zane. Na mkira vikwezi ri, rentu wanafikira watiti, wabayo wanafikira watiti. Garantau solution. Garantau solution mkumori ya elewe maesha maziru alo kumori. Yode shari hativamu. Yode manarja ubanu ribabuhe. Rilezembu wanamtisi mkumori ya elewe. Tuhuja ufanyi mbabi nifanyao. Kavasta upasukutuwa ni heni mrunge na lefumfu lahi. Kira di ukedhoma na mbabi. Mwana makulodika dhoma na mbabi. Baba wakati ngu wendawe marifanga nje zao. Donc wakumori. Garanzawe position inu. Waribali shaurishinwa jina. Yutoti shaurisha voti. Azalika na ujuroha arma voti. Azalingu ujuroha. Eka wakumori waelewa ishuwa nzao. Eka wakumori waelewa ukana nga wanzuma badiliho. Na yabo nyinyi opposition madhoma na maritende ya. Ide mjukoshi na mfanya mabadili. Nile mjuko shida mlamume mwanati mkumori. Yapo, sina uka mleha kuu. Nga mjuko kazabanu, soka huja. Rihadi Simbabi. Sikablo javara rungwa nadi. Rihadi Simbabi. Parapore konferansi juzi ya fanyano pozisyon kana no. Simaraiya no karja elewa. Simaraiya karja kuba lefikira iyo. Karja kuba lefikira mwenye baraka. Karja kuba lefikira fahami. Karja kuba lefikira ya kiki, karja kuba lefikira mduswefu, e solution sindi yo. Na mribeli ya fikira enwa jina, joshi da isi so mkumoro mabareni. Paswe kama duba enda harumwe sasi yo, ya munga mdumu afavorize Azali, ya munga mdumu amtrasize terrain. Paswe Azali se un diktator. Diktatori kana ujo ushindo harumwa voti. Yepo yi yonge bidike kleri harumwa kumori. Na batawa strategi enwa jina. Kasi Jabira, il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Na rechenkeze zensisa saya. Na redona uvu rechenkeze Burkina Faso. Aba angwa jifanya we dhahabu ya hao. Aba angwa fanyawu legashila hao. Ngwa buwaze izuniza hao. Domem kwa Senegali, walisone gondisi ye ganya. Kumori nga sinagashi, nga sinapotensiali zinji. Kasi dabalababo. Donku narikera vikwezi rila muhe. Narila muhe buwa kumori kwezi watukufu. Ranga la solution yon rojina. Na banga rujua wakana karna ujwa badili zenongo. Eka wanadamu ngo wanupabungu waende sawe nsinu. Gebidi wanadamu wanu wasunzuhe. Eka karija change system. Karna ujwa wanda harma maendeleyo. Karna ujwa wanda harma development. Nuhu change system. Gebidi rikimadzima. Rishinde rileze mwanansi mkumori. Rishinde risise mwanansi mkumori. Umabareni, upareni. Rifanye changement. Yabo.
Salam manam tukufu vallahi. Barake. Donc, ils ont des ébaris, wakumori. Garanza au changement. Garanza au changement. No changement qui n'a pas fini harma voti. Amanzo, ewaze wahanguanu. Mouni baraka mtukufu et mastenim nikao. Wele wokana kamana ou fanya changement harma voti. Parce que Azali, kana ou paroshilo harma voti. Wela dictateur. Yabasi mouni baraka na ihaechi. Garanza ou manama mtukufu. Mame Daoud, wele wokana y solution si voti. Garanza ou mze wangu mtukufu. Mettre famille, ou le cas de solution si vote. Quand nous avons un homme tout fou abdou seifou, ou le cas de solution si vote. N'ambele solution rojina, yau shinda mwelezem kumori. Yem kumori yale wokana, en si atu rongwa otage. Bahe kem kumori mshidi mweleza yo, bahe nga wajobo wa solution. Manem kumori gujuso pareni. Neke wa kumori wa sonsipa mabareni, yema jeshi kwa nao subiti wafume pasko wala nduwanya nyao. Wala ndo wanyanya wako na subuti. Shange joka udepande na ila determinasyon ya hatu. Nge joka udepande ikanga rejuwa ushoranzao. Tanku, ntina wakamleha ku. Assalamu alaikum. Yabu masi umema kwezi.